Okay, asante. Amjambo. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi. Leo hii nikaambiwa na rafiki wangu kuna Twitter aliona kwa Isiolo Politics ambaye imeandikwa Kiambi amegonjeka na akapasi, akakufa. Kwa hivyo na pia hata nikakuta watu wengi sana huko kwa nyumba kuja kuona hiyo maneno. Wakastua watu wanjakula chakula kutoka siku mbili kustuka. Na hadi sasa watu wengi wamenipigia simu wamelalamika sana kwa sababu hiyo kitu inaletwa na mrengo wa siasa. Kama wewe ulisimama hii kiti na ukashindwa, usitumie vijana vibaya. Kwa sababu vijana, sisi kama vijana ndio tunatumika katika hiyo mrengo wa kublog, bloggers. Tunatumia vibaya na hao wanasiasa wenye walianguka. Na wanatumia sisi kuandika mambo mabaya ambayo yanaudhi viongozi wetu. Hiyo mtu naongeomba serikali ishughulia hatua kwa sababu tuko na mheshimiwa na mheshimiwa ako imara. Kwa hivyo sasa hii mtu ameandika hiyo maneno. Amevunja sheria na ningependa sheria ichukue mkondo yake. Na pia nimeripoti hiyo report, nimewasia serikali ifanye kazi yake, siku hii mtu apeleke kotini ili sheria ifanye kazi yake. Na pia mtu kama huyo kufanya kusema hiyo kitu kwa Twitter na akaandika kitu na ni kitu ya uongo, hiyo mtu anaweza kufanywa nini? Ni sheria tu itachukulia yeye hatua, iwe itamfanya nini. Mimi siwezi kuchukua hatua kwake, lakini kwa Mungu akusema mimi nimekufa na niko hai, yeye ndiye atakufa mbele yangu moja. So na una yani una spread kwa mitandao ati amekufa, amegonjeka. So hiyo ni mbaya sana kwa mheshimiwa, na mheshimiwa wako ni mchapakazi, ndio tukamchagua. So hata kama wewe ulikuwa competitor pande hii na umeshindwa, kuja kwetu tufanye kazi pamoja. Sisi hatubagui kabila wala tubagui mlango wala hii dirisha. Tunasema sisi hatuko hapo, sisi tuko imara kuchapa kazi. Mambo ya mitandao, na ningewaambia tu watumie mtandao kwa njia inayofaa, sio njia ya kufanya watu wamekufa, kusema iko anjali, kusema iko vita Isiolo. Sisi hatuna vita na mtu yeyote, na tuko sawa na mheshimiwa, tuko naye kindete, tumesimama na yeye kindete, na tutachapa kazi vile inatakikana. Tutachapia watu wa Wabera, ndio mara nyingine watuchague, tumechaguliwa mara mingi. Kwa hivyo wanachagua mchapakazi. So kama umeshindwa, pelekea watu sera mzuri, tengenezea watu kazi, watakuchagua. Hii kitu hakuna vita, hakuna vita ya fimbo, hakuna vita ya mtandao. If you can't beat them, join them. Sasa mimi ningeomba hata wengine wasitumie hiyo njia kuingia kwa serikali yetu, wakuje na njia mzuri, wakuje wafanya kazi na Kiambi. Kiambi ni mheshimiwa ambaye amefanya kazi miaka mingi, watu wanajua kazi yake na ndio maana walimchagua. Kwa sababu mimi sitaki yeye mabaya, yeye anajitakia mabaya. Na sijui wamepanga nini kwangu. Labda wamepanga kuniua, alafu waseme umesikia juzi tulisikia Kiambi amekufa, sijui nini, kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ni Kiswahili, tayari wamepanga kuniua hiyo watu. Na kwa hivyo mimi niko aliatari sana. Kwa hiyo watu wanasema nimekufa na sijakufa. Ningependa serikali ichukue hatua na kisharia vile inatakikana. Hiyo wewe labda wewe kichwa mbaya, ama wewe ni mlevi, ama wewe ni kitu ingine, hiyo ni mbaya sana. Lakini sharia, hata kama wewe ni mlevi ama wewe mtu wa simu, sharia ichukue mkondo wake, ifanye kazi. Kwa sababu ndio hiyo mtu asifanyie wengine kama hiyo. Ate wasema, nasema Kiambi amekufa, elected MCA amekufa, amegonjeka akakufa usiku kwa kitanda akiwa amelala. Hiyo ni kusema nini? Yeye walikuwa wanajua nyumba yangu, ama walikuwa kwa hiyo kitanda wakaona nimekufa? Sasa hiyo ni ubaya sana, hiyo ni mbaya sana, na ni uongo ya hali ya juu, na nataka hiyo watu wachukuliwe hatua. Na mimi pia niko na wasiwasi, nitaomba security. Mimi hata mimi nataka kupewa security, kwa sababu moyo wangu ni muhimu sana kwa watu ya Wabera wondi.
kwa sababu sasa nikishughuliwa tu hivyo ama na wakora hivyo wanimalize, hiyo ni makosa kubwa. Na serikali na, naomba ichukue hatua hiyo mtu aende peleka kotini chali ichukue mkondo wake. Sasa vile nitasema, nitaambia watu wangu wa Wabera, won't mimi niko imara, hiyo ni mkora, huyo alikuwa anasema nimekufa, hiyo ni mkora, mimi niko sawa sawa na niko imara, na watu wa Wabera nitawafanyia kazi kama kawaida. Walifanya kazi nzuri kuniwekea kura nikapita ili niwafanyie kazi. Lakini mkora moja anajitokeza kusema ati mwezimu amekufa, amegojeka akakufa akiwa amelala. Hiyo ni kusema nini kwa hiyo mtu? Mimi nimepea hiyo serikali njina na nimepea hii karatasi ichukue mkondo wake sheria na ijue kazi itafanya. Na mimi naomba watu ya Wabera wawe imara, mimi niko hai, sinjakufa, mnaniona kwa TV, kwa pisa, niko hai, na kwa hivyo msikue na wasiwasi, niko na nyinyi na kazi nitafanyia nyinyi ile mko na matarajio kwangu nifanyie nyinyi.